Tunahitaji vijana zaidi ya 20,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wapa Murang'a mko tayari? Kama wewe ni surveyor, kama ni architect, kama ni engineer, kama ni quantity surveyor, kama ni plumber, kama ni technician, kama ni electrician, kama ni steel fixer, kama ni mtu ya mkono. Wewe ujipange hapo nani, tukupange na ajira, tusonge mbele. Si mnaona hata vijana hapa juu wanaendelea na wera? Si tulikubaliana wera ni wera? Ama tulikubaliana aje watu wandojosheke? Si tulikubaliana wera ni wera? Ile kazi ikipatikana zinasukuma naye. Vile vile mimi nimekubaliana na huyu mjumbe wenu, huyu wakili Mureu, ya kwamba tumebadilisha sheria ya CDF na tumesema kila ward lazima tujenge ICT hub in every ward. Nego. Nego kana tigo. Tumekubaliana na huyu Mureu. Every ward tunajenga ICT hub. Yeye atajenga mjengo, mimi nitaweka computer, mimi nitalete internet, mimi nitalete mwalimu. Hawa vijana tuwapange na ajira ya digital jobs. Sini vizuri tupange hawa vijana na ajira jameni. Ndio wajisimamie, wapate income, waweke pesa kwa mfuko, wasimamie familia zao, na watusaidie kufukuza umaskini. Ama munasemaje ndio nyosheke? Tumekubaliana hivyo? Munasema tuendelee hivyo? Leo vile vile, mimi nimefika Murang'a kwa sababu ya mambo ya stima. Sindio? Leo nimeweka stima kule Madhioya. Tumeweka stima hapa Kiharu. Stima yenu ya Katanga, mimi narudia. Kwa sababu tumewapatia watu wa Murang'a shilingi bilioni moja ya kuunganisha stima watu 15,000 wapya, wakiwemo watu wa hapa Katanga. Sijui kama tumeelewana jameni. Tuko pamoja? Kwa hivyo, hiyo kazi yote tunataka tuiunganishe. Huyu mjumbe wenu hanipatia amani. Kila siku anakuja anasema mara maji, mara stima, mara barabara. Hata kuna barabara ingine amenisumbua asubuhi leo, sijui ni barabara gani ananiambia lazima ifanyike. Sasa sijui nitafanya nini. Simu nisaidie huyu mtu anipeleke pole pole ama namna gani? Eh? Jameni watu wa ndonyosheke. Huyu mtu ananiendesha kama gari ya miraa. Sasa simu mwambie anipeleke pole pole. Anikimbize. Oh my goodness. Hii barabara ya kutoka Kangare, Kishageni, mpaka Kasharage. Hiyo barabara nimeshakubali na tumeweka pesa ya kuanzisha hiyo barabara na contractor yuko hapa ndani yake. Tutahakikisha ya kwamba hiyo barabara tunajenga ili tuhakikisha ya kwamba wakati dunia inasonga mbele, pia watu wa Katanga na Murang'a wanasonga mbele. Kwa sababu sisi wote ni ndugu moja. Tumekubaliana jameni? Munasema tuendelee na wera? Ama munasema tufanya namna gani? Sisi tulikubaliana wera ni wera? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi? So maneno ya maji ndio hiyo. Maneno ya soko ndio hii. Maneno ya barabara ndio ile. Maneno ya hiyo ingine yote ya kupanga mambo ya kwenda mbele, ya muhimu zaidi ni mambo yenu ya kilimo. Si watu wengi hapa ni wakulima? Maneno matatu ni ya muhimu kwetu. Mambo ya kahawa. Tumesema kahawa tunaweka pesa ya kuondoa madeni ya wakulima. Tayari iko pesa kwa budget. Niliambia huyu kijana anaitwa Ndende Nyoro kwa sababu ananisaidia kupanga mambo ya budget. Nego. Nambo la pili, tumepanga pia, tumeweka pesa bilioni tatu ya Coffee Cherry Fund ili wakulima wetu badala ya kwenda kwa bank kutafuta pesa ambayo wanalipishwa interest 20%, sasa tutawapatia pesa ya serikali, watalipa interest 3% peke yake. Ndio tuhakikishe madeni isirundikane, iharibu biashara ya wakulima wetu wa kahawa. Jambo la pili, tumesema vile vile mambo ya chai lazima tunyoroshe. Mambo ya maziwa tumesema mkulima alipwe 50 kwa lita moja, na tuhakikisha kwamba hiyo kazi inasonga mbele. Watu wa Ndonyoshege.
Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Tunaendelea pamoja? Na mneona juzi, sasa tuko na barasa mpya la mawaziri. Si nimeunda hii watu? Na nimesema sasa hakuna haja ya kubaguana tena. Wacha kila mtu akuje hapa ndani akati ndani ya serikali. Wale walikuwa na nje huko wakisema maneno, wakuje waseme maneno wakiwa ndani. Wale walikuwa naita mimi Zakayo wakiwa nje, wakuja hapa tukue Zakayo pamoja. Si wakuja hapa tukue Zakayo pamoja? Kwani ile pesa mimi natafuta ushuru? Mimi napeleka kwa shamba yangu? Si ni ya kujenga barabara ya Kenya? Si ni ya kuunda uchumi ya Kenya? Sasa nimewaambia badala ya kuongea mambo mingi ukiwa nje, kuja uongelea ukiwa hapa ndani. Ndio tutafute ushuru pamoja. Tulipe madeni pamoja. Tupange maendeleo pamoja. Mimi nauliza nyinyi watu wa Njonyoshege, mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono watu wa Njonyoshege. So mnasema niunganishe hii Kenya? Ikae pamoja. Tutembee pamoja. Tushinde pamoja. Mimi nataka niwashukuru sana. Na mimi nataka niwashukuru kwa huyu mjumbe wetu Mheshimiwa Mureu. Huyu mungwana ananiharakisha kila siku. Sijui tufanye hii, sijui watu waka. Simu najua nilikuwa hapa chini Idhanga juzi. Kule chini, kule ilikuwa inaitwa nini pale? Idhanga, nilikuwa huko Idhanga juzi kwa mambo ya maji. Leo nimekuja hapa mambo ingine ya maji. Leo niko hapa maneno hii ingine mingi. So mimi nawashukuru sana, mimi nawapenda sana. Mimi niko na team kubwa hapa. Tukiongozwa na Deputy President yuko hapa. Akuje atusalimie.